what do you think of Willy Paul as a leader? Willy Paul afadhali asimame kiti cha women rep. Willy Paul ni kiongozi mzuri sana wa Maslay Queen. Willy Paul hawezi ongoza chochote, anaweza ongoza Maslay Queen. Kwa sababu nawaonanga kila siku nikiona Willy Paul na msichana yellow kwa gari mpya. Kila siku Willy Paul tunakutana sana, ni kijana rafiki yangu sana. Lakini warembo naonanga Willy Paul ana change venye una change toothpick. Okay, Ringtone, what do we expect in this year from you? Mimi kazi nyingi, kutumikia Mungu, nataka watu wengi waokoke. Unajua kama wasanii wa Mungu kazi yetu ni kufanya watu waokoke, si kuongeza followers ama hata nyimba tusai kutoa sana. Kama unatoa nyimba zifanye watu waokoke, hata hufai kutoa. So nataka kufanya missions mingi sana this year. Nataka mwaka ukiisha niseme Ringtone alifanya missions ambazo zilifanya vijana 1,100, 200,000, milioni 1 wakaokoka. Kwa sababu mimi nimetoka mbali, kutoka kuwa chokora, kutupwa na mama, baba hujalewa. Unajua mimi sometimes nafikiri nimetoka kwa familia ya kitajiri, lakini nimekuwa chokora. Kufika hapa mbali nimefika ni Mungu. Naomba tu Mungu aweze kunisaidia niweze kunyenyekea venye nanyenyekea. Actually the most humbled musician Kenya ni mimi. Yaani mtu ambaye ananyenyekea, anaheshimu watu, anaheshimu Mungu ni mimi. Hata mkiangalia kama akina Mojishot baba wako na kiburi, wanafuga ndevu mingi. Ukiangalia wasanii wengine kama size 8 pia kuna kiburi kidogo, anajipaka makeup nyingi. Ukiangalia yani wasanii, ule msanii ambaye hana makeup, hana mambo mingi, amenyenyekea ni Ringtone. So naomba tu, nataka kuambia mafans wangu na Wakenya, mna bahati sana. Ningezaliwa Uganda wangekuwa mbele yenu. Ningezaliwa Nigeria mungekuwa mnalia. Mna bahati sana nilizaliwa Kenya, na mimi nitaendelea mpaka nife. Nitaendelea kuinua bendera ya Yesu. Hata shetani akinihonga.